kwa jina naitwa Edson Neo Miugi, naishi Kigamboni. Na kifupi nafanya nadili na nguo za batiki. Design zote na aina zote za kike na za kiume. Finka nimejua toka 2006 kupitia kwa jamaa mmoja alikuwa ameomba kazi kule kipindi hicho, akanieleza kuhusu Finka na jinsi wanavyotoa mikopo nini. Basi mimi nikavutiwa na yale maelezo kutokana nilikuwa nishaenda kwenye benki zingine, naona wanakuwa na utaratibu ambao masharti yake kidogo yanakuwa siwezi kuyatimiza. Kwa hiyo kuanzia hapo 2006 ndio nikajiunga na Finka. Nakumbuka nianza na mkopo wa shilingi 700. Toka hapo nilianza kwanza na mashine ya kukopa moja tu. Nimeenda hasa baadaye ndio nikaja kuwapata Finka. Kila ninavyokopa naongeza mashine na nini. Hapo pata faida vile vile. Kwa hiyo shughuli zangu vile vile naongeza mashine mpaka sasa. Nimeweza kuwa na mafanikio makubwa kama unavyoona. Mpaka sasa na mashine 67 nimeweza kuwa kununua viwanja vitatu. Nimeweza kujenga nyumba ya kuishi. Nimejenga ofisi kubwa kama ulivyoona, ni kiwanda kabisa. Nafikiri nisingekutana nao ningekuwa na wakati mgumu, kwa sababu kilo liko huko naenda wanakuambia uwe na hati, uwe na nini, masharti unakuta huyawezi. Nawapongeza sana yani kwa jinsi ambavyo wameweza hasa kuwa karibu na mimi, ijapo wanakuwa wamekupa hela lakini bado wanakupa ushauri wa kibiashara na nini. Kwa hiyo unakuwa nikiongeza na yale mawazo yangu, nakuta napiga hatua kidogo zaidi mbele.